Jambo na karibu kwenye michezo. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Mawala Bakali. Tumekutana na uchembe wa Simba Sport Club. Ni muda mrefu hatujazungumza kutokana na pilika za hapa na pale. Uhali gani mzee wangu? Mimi niko fresh, vipi mwanangu? Safi, umetulia? Habari ya siku nyingi kwanza. Safi kabisa. Hapa au maeneo? Hapa nyende wapi mzee wangu? Umesikia umeenda Uswizi ndugu yangu? Hamna bwana, Uswizi niende kufanya. Bwana dunia hii bwana. Hapana, labda wewe ndio uende Uswizi. Mka maskini unashinda na tajiri. Au sio Uchebe Chama. Sasa hivi nakuita Uchebe Chama. Bwana jina hilo mwanangu kwa sasa hivi sinipe. Maana huyo mtu huyo sio mchezo. Huyo mtu uliwafikiri sasa hivi yani ndio gumzo duniani. Yule mzee yule mzee. Ole ndio huyo, tumshukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama leo. Siku nyingi bwana Shabani sijakuona, kwanza ninakushukuru Mungu. Afya ipo, jambo la kushukuru. Sasa tumemzungumzia Chama. Chama Triple C. Mwamba Lusaka. Dola. Fanya watu wasipate usingizi. Watu kama wale ndio wanapaswa kupigania, yani kupiganiwa wapewe uraia. Kwa nini watu kama wale na sio wengine ambao wameshapewa uraia? Dunia ilivyosema, si ndio? Dunia ina wananchi wake. Lakini si dhambi kumchukua raia wa nchi nyingine. Sawa? Kwa ajili kuja kusaidia kwenye maeneo fulani. Si ndio? Kama nyinyi mmeshindwa watu nyinyi hamna kwenye taifa lenu, mnachukua watu ambao kidogo wenye maarifa makubwa kuliko nyinyi. Kama kina Chama. Wale Libasa Geye. Kina Inseti Ura. Chebe, tuzungumzie mechi 3 mfululizo Clatous Chota Chama anaibuka kama ndio mwokozi wa timu. Mechi ya Zanzibar, mechi ya Meja Jenerali Samuel dhidi ya Young Africans, lakini pia mechi ya jana dhidi ya JKT Tanzania. Pengine ubora Clatous Chota Chama unaona wapi? Umeniwahi huko nitaka nije. Chama kama Chama, hamna mtu asiyejua bora wa Chama kwenye nchi hii nafikiri. Kwa muda ambaye amekaa zaidi miaka 10 nafikiri mpaka sasa hivi Chama amekuwa bora kila sehemu anapoenda. Ila sipokuwa tu hii miaka 2 kuna sehemu alienda kwa ajili tu kuidhoofisha Simba. Walikuwa hawana shida ya kumtumia Chama. Kazi yao wao ilikuwa tu ni kutimiza ile ahadi ambayo Chama walimwaahidi. Lakini mwisho wa siku wamekaa naye, wamemshindwa. Lakini yeye alijua kabisa mimi Chama bado na uwezo mkubwa kucheza mpira kwenye ile bara la Afrika. Kwenye hiyo misimu ambayo Clatous Chota Chama aliibukia Young Africans, angelikuwepo Simba, mngefanya kitu kikubwa unafikiri? Nafikiri sababu wanasema dhahabu huwa inakaa chini ya ardhi. Lakini kama dhahabu unaichukua vile vile unatia sokoni bila kuisafisha, hiyo sio dhahabu. Kwa Chama amerudi kuwa Chama yule wa miaka 3-4 iliyopita akiwa Simba Sports. Chama wakina Luis Jose. Tena sasa hivi Chama wali Basege. Chama Elimu Panzu. Sawa? Kwa hiyo tumpongeza Chama pale ambapo amesema, mwenyewe pia alisema kwamba nimerudi Simba kuonesha kile ambacho nimekiacha Simba. Kwa na kweli wana Simba wote tumpongeze Chama, hautuangusha. Na tunaamini hizi mechi zilizobaki hizi karibuni mechi 9-10 hizi. Chama naamini kwenye tuzo za man of the match, za mechi bado ana 9 au 10. Tuzungumze jana bana, jirani yako amemfukuza kocha na baadhi ya watu wakizungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vimechagiza kumfukuza kocha ni performance ya Simba Sport Club, lakini pia bao la Clatous Chota Chama. Wewe unaafiki hilo au una kitu gani cha kuzungumza na opinion gani ya kuchangia kwenye hili sakata? Hapana, hilo mimi siafiki. Kocha anafukuzwa kwenye mazingira yote yale. Iza ya furaha au ya karaha, ya kufungwa au timu kushinda. Si ndio? Lakini kwa kocha wa Yanga nafikiri watu wengi wa mpira, baadhi ya mashabiki wa Yanga pia walilisema kuhusu yule mwalimu kwamba si mwalimu ambaye Yanga wanamhitaji kipindi hiki. Tuliona kwenye mechi zile za kimataifa, mechi ya Ahali, mechi na Farabati, jinsi timu wanavyo approach kuelekea mechi au baada ya mechi kuwa ngumu. Ni mwalimu ambaye wenyewe wakamwambia lakini wa kawaida. Lakini kwa timu hizi pia nao wanasema pia wanajificha kupitia kwa makocha. Lakini kwa Yanga nafikiri desturi yao. Kwa mfano aliondoka hapa Gomez. Nani huyu? Fozi. Kaondoka hapa kocha huyu hapa sasa hivi kwenye timu taifa. Kaondoka yule nani Nabi. Kama Nabi nafikiri ilikuwa mechi na wale wa Tunisia. Walimwambia sisi tunashinda. Jui. Kwa hiyo Yanga wanashinda aliyakuwa makocha wapo, lakini makocha wale hawapewi nafasi. Sasa akisema kocha huyu chukua hii nafasi aje kufundisha, wamwangalia vitu viwili. Je, mzuri kwenye hesabu? Mzuri kwenye kujilinda na kushambulia? Kwa kana kocha kwamba yote ya maeneo hayo afai. Nafikiri
alikuwa muda mrefu aondoke kocha, lakini mwisho wa siku jana ndio hatima yake, lakini sio sababu ya Simba au chama, hapana. Yule siku nyingi tu waamlia timing. Kwa hiyo naamini kwamba kutokana na substitution zake ambazo anazifanya zimemfanya vifukuzishe. Wenyewe ninavyosema, sisi tunachukua maneno yao baadhi ya Yanga kiwepo Dosa na wengineo. Kina Makabila pia wanasema kwamba yule mwalimu ni mbovu kwenye hesabu. Wanasema kama jana kamtoa ya Okwasi kamuingiza Buba. Wewe kama fanya wewe ndio kocha. Kweli jambo hilo salitaka kushambulia. Yaani amefeli, yani nyoya akamwambia amefeli. Wewe mwana soka. Alifeli pale kwenye ile hesabu. Mimi sio upande wa kiufundi. Lakini kwa akili yangu ya kawaida tu, sababu sijaona sababu ya kumtoa ya Okwasi. Sababu timu yenyewe KMC ilikuwa haishambulii, ilikaa tu nyuma muda wote kuzuia. Ya Okwasi angepewa muda tu acheze ili azoee Yanga kwa hiki kipindi ambacho kimbaki, ili msimu ukianza anza na timu. Lakini kumweka Buba ilikuwa ni kosa. Lakini je, tujiulize sasa, huyo Buba kaja kwa ajili ya nini? Cheza mpira. Basi tusimlaumu. Mashabiki wa Young Africans watulie. Mwalimu kawa sehemu tu ya mbuzi akafala, lakini wenyewe Yanga wanajua kwamba mwalimu huyu sio level yetu, au mwalimu huyu kaondoka, sisi wenyewe ndio tunajua kwa nini huyu mwalimu kaondoka. Tuzungumze kimpira. Kwa miaka ile ambayo mmepitia magumu, mmepigwa mara 6 mfululizo na Young Africans, mngekuwa mmemfunga Young Africans, wangefukuza makocha ngapi? Sio mara 6 bana. Mimi siungani na hiyo mara 6. Unaungana mara ngapi? Yanga watufunga labda kwenye mara 1 au mara 2 halali. Halali. Sasa sisi tunajua halali kwa sababu tulishambuliwa na marefa. Kwa nini useme sio halali? Kama marefa ndio wameamua kuwa Simba afungwe, sasa tukubali hapo kwamba kina Ragija na wenzake waliamua Simba ifungwe tu kwa makusudi. Kwani hamjafungwa mara 6? Sawa, mara 6, lakini sio halali. Kwa nini sio halali? Tumeona kabla Yanga hajashinda ile mechi, matukio mani Simba kwa apate magoli, Simba amenyimwa. Tuache hayo. Tumekaa hapo ngapi amefungwa mara 6. Sasa wakuja wafukuzwa kama nilivyosema. Wakuja wafukuzwe tu sababu timu inashinda au inafungwa. Si ndio? Kocha anafukuzwa sababu labda falsafa ya timu haipo sawa, kama hivyo sababu zake hazipo sawa, si ndio? Kwa hiyo Yanga wao ndio wamejua kwa nini huyu mwalimu aondoke. Kutokana na hizi performance za timu zote mbili ya Simba na Young Africans, lakini pia nyuma yenu mna Azam FC ambaye anakuja wa moto sana. Pia na JKT usije kumsahau na Singida. Unaziona mbio za ubingwa kwa Simba? Kwa mechi 8 zilizobaki bado nafasi ipo, sababu hamna mwenye guarantee ya hizo mechi 7 10 zilizobaki nani atashinda. Inawezekana Simba akafunga au akasuluhu, au Yanga akafunga au akasuluhu. Kwa hiyo sasa hivi tubaki na focus ya ubingwa mpaka pale mechi labda zibaki mechi 3 au 2 kama point hizi zibaki hivi. Lakini kwa sasa hivi bado kwamba 75 na 55 nao Yanga, 45 nao Simba. Kwa Azam sioni, sababu Azam yeye ndo kaamua kwa vile. Kivipi? Kama mnakucha Ibenge, lakini bado kwenye uongozi wenu watu ni wale. Bora kuniambia shida ya Azam ni uongozi. Waachane na mambo ya Simba na Yanga. Waende kwenye professional ya mpira. Sawa? Watuletee watu ambao tujue hawa watu kweli wa mpira Azam, lakini kila siku wale. Mpira haupo. Kwa hiyo wanasema kupanga ni kuchagua. Azam kaamua kwa vile aendelee kwa vile. Mimi naamini. Si ndio? Ibenge ujue ni mshindi wa tuzo ya kombe la shirikisho Afrika. Hawezi kukaa sehemu ambapo hamna dira. Azam dira hakuna. Kuanzia viongozi, baadhi ya wachezaji wa Azam mpaka mashabiki wao. Kwa hiyo ubingwa kwa Azam asahau. Kwa nini asahau? Naamini mnyama msimu ujao sio mnyama yule wa misimu 3 iliyopita. Ila msimu huu muachie Young Africans. Naweza nikaamini hilo kwamba tukawaachia, lakini si kirahisi.